Inaanza kuanguka, sitaki kusema mengi. Kwanza ni kuwapatia pole sana. Najua tumekuwa na mambo mengi. Niwaeleze tu kwa ufupi, wakati haya mambo yalitokea, lazima sasa na mimi ningeanza kupanga mambo vizuri ya kusaidia watu wetu. Mwanzo nikasema hata kabla sijakimbia, ndio tuweze kwanza kuzuia maafa kuendelea, kwanza nipange kutumana. Ndio mnaona nikatuma marori, nikatuma zile mashini za kutengeneza, ndio kwanza maji yapotee. Tuko pamoja? Baada ya hiyo sasa tena nikarudi kwa ofisi, nikatoa hii watu yote mnaona wamevaa overall, wengine wamevaa mpaka reflector. Nikamwambia watoe suti, wavae gumboot, waingie kwa uwanja. Tuko pamoja? Sasa ndio unaona wamekuwa hapa uwanjani. Ya tatu, sasa nikaanza kuuliza maswali ndio tuweze kujua ya kwamba ni nani na nani ako wapi. Na sasa kwa hivyo tutasema kwa ufupi ya kwanza kwenda mbele, sasa hii mambo tutasuluhisha pamoja. Hapa najua tumeambiwa na moderator, tuko na watu wengi wenye moderator anaishi nao hapa ndani, hiyo ni list moja, si ndio? Sasa nimesikia tena tuko na hiyo list nyingine, na mpango yangu ilikuwa ni kwamba tutatembea kwa kila block na block tuone ni watu wagani. Lakini sasa zikazi imekuwa rahisi. Nimeona kama hiyo list iko, sasa wale watu wenye wako kwa hiyo list, kwa zile nyumba hizo zetu zote mnaishi, na hapa tuko na chiefs. Hao chiefs wako hapa. Chiefs wako wapi? Awe kuja pande hii chief. Sasa wewe na wapi hao chief wengine? Simameni pande hii. Sasa nyinyi, hii list ni list yenu ama ni list ya dona? Si ni list yenu. Na hiyo list si ni hao watu wetu wako hapa. So tukishasema hiyo ndio list ile ya watu wetu, hiyo list mahali kila mtu anakaa, nitapanga chakula yao, nitapanga vitu yao ya kulalia, nitapanga mambo ingine, alafu tunapeleka mpaka mahali mtu yupo. Tuko pamoja? Kwa vile sasa si chifu wanajua mpaka namba ya simu iko hapo. Tunajua mahali kila mtu yuko. So kutoka Jumatatu nitapanga tunalete kwa mahali mtu yuko. Hii kazi tukijaribu, isipokuwa sasa ni hii ya hawa wenye wanaishi hapa ndani ya hii kanisa. Ukipanga mambo ya aina hii upangie kwa uwanja haitafaulu. Ama namna gani jameni? Kwa vile hapa tunataka kwanza kushughulikia mwenye ameadhirika haswa. Na watu wameadhirika kitofauti. Mtu ametolewa kwa nyumba yake, anaishi kwa jirani, anafaa shughulikiwe, labda vitabu hata za watoto kwenda shule zimeenda na maji. Ama namna gani? Wengine hata viatu ya watoto ya kurudi shule. Wengine hata kijiko hakuna kwa nyumba, si ndio? Sasa hiyo sio mambo ya kuongea kiwanjani. Ama namna gani? Kwa hivyo sasa wale wameadhirika hapa, wenye wanaishi hapa, hao tutapanga mambo yao tofauti. Nyinyi wenye mko nyumbani, nitapanga mambo yenu ya leo, alafu sasa ya nyumbani niwaletee nyumbani. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo kutoka Monday kutumia hii list, sasa tutaambia huyu mweshi, tuambie hawa, tuungane pamoja na chief, tunashika vitu ya ile nyumba, tunaweka kwa gari, tunapeleka. Tunashika hii nyumba, tunapeleka kwa ile list yenye nyinyi mmeandika. Tuko pamoja jameni? Sasa wenye wako hapa ndani tena nao vitu yao tena ni mnaona tumekuja hapa, nimekuja kila familia wenye wako hapa. Moderator amesema wako na watu 27. Hao wenye wako hapa kila mtu anashika kama mattress yake. Hii kaburungo mnaona iko namna hii, iko na sukari ndani, iko na mafuta ndani ile ya kupikia, iko hata mpaka majani, iko unga, iko mchele, iko kila kitu hapa ndani ya kwenda nyumbani. Tuko pamoja? Sasa tutafikia watu na hiyo style. Wenye wako hapa kila mtu atashika kaburungo yake, mattress hapo, alafu baada ya hiyo mtu anapata tu blanket tuwili ya kwenda kujaribu kutafuta usingizi. Alafu sasa wenye tunaenda nyumbani sasa nitawapanga kivyenu tena. Tukipanga sasa hii ingine tena tunawaletea kwa nyumba. Tuko pamoja jameni? Ndio mambo yatembea mzuri. Kwa hivyo sitaki tuseme mengi. Najua tuko na shida hapa mingi sana. Na kwa hivyo baada ya hiyo hatutawacha hii mambo ya kushughulikia mashini tumeleta hapa. Hiyo mitaro yote nataka tutengeneze yote ndio maji itembee sasa hata hii mvua ikiendelea, na mumesikia tunaambiwa na watu wa serikali itaendelea tena. Wanasema hata hii wiki nyingine mvua bado iko. Sasa shughuli yangu sana sana kama governor ni kuhakikisha kwamba, na mimi sitatoka kwa hii uwanja, tuhakikisha kwamba hiyo mitaro yote na mahali drainage zote na culvert zote zimefunguliwa na tupanue mitaro. Ama namna gani jameni? Hatutaki kuongeza watu wengine wenye wameadhirika. Nimeona mpaka barabara zetu, hii barabara kuna wakati nilikuwa hapa tukasema tutengeneze hiyo barabara, naona tena imerudia ile vile ilikuwa mbeleni. Tutumane tena tuitengeneze tena vizuri. Ama namna gani jameni? Kuna mataa nimeleta, mataa
nimetaleta mataa mzuri tena ya sola, nitaanza kuwawekea mataa hii mvua ikipunguka. Tuko pamoja jameni? So sasa sisi tuko tayari kuwatengenezea hii mji, ndio hii mji kuwe mzuri. Kwa hivyo hapa tulikuwa na MCA wengine, wapi wale waheshimiwa hapa, wewe kuja hapa coaches, wapi nani mwingine wako hapa mheshimiwa? Haya, huyu wapi this power? Hawa wako hapa. Huyu ni mheshimiwa wetu jirani pale wa pale Kahawa Sukari, this power. Si mnamjua Haya, huyu ni mheshimiwa wetu Brian Sine Brian, kijana Mkristo mzuri ambaye sasa ameshika kazi kama mwanaume. Haya, ni jamaa wetu hapa wendani. Huyu jamaa naye anaitwa coaches. Huyu ni wetu mheshimiwa wetu wa pale upande wa Getodhua hapa Ruiru. Alafu naye tuko na yeye. Tuko na wakubwa wengine hapa wengi. Nataka tushukuru, sijui kama DCC alikuwa huku, tulikuwa naye ngambo ile. Kama ako hapa DCC wetu ndio huyu, tunasema asante bwana DCC. Chiefs wetu wote kama wako hapa. ACC sijui kama wako ni sawa. Bwana sub county admin West mama hapa ndio watu wakujue. Huyu ndiye tumelete hapa, ndio sasa wakati kuna madhara, kuna mambo, mnamwangalia huyu, anakuja analeta solution. Tuko na jamaa anaitwa municipal manager, huyu ndiye ako hii area na ni mtu hapa area. Nimempatia kibarua ya kushughulika, na kutoka mwezi wa 7 pesa zote tunaweka hapa kwa ofisi yake, wanakaa na waheshimiwa wa hapa na mimi tunapanga mambo ya shida zetu za hapa. Tuko pamoja jameni? Hatutaki kuongea tena story mingi sana leo. Muache kwanza tupange hii. Alafu tukipanga hiyo na nyinyi tuwapange wengine, hata wazee tuende nyumbani, tuonane kutoka Monday tumalize hiyo nyingine. Tuko pamoja jameni? Mambo ya kurudi shule, mnajua nilitumana basari nimetumana forms na zikafika kwa waheshimiwa. Dona amepata hapa basari form 560. Na tena niko na form nyingine 280. Na tulisema basari mkirudi shule kila mtoto, hakuna mtoto atapatiwa pesa chini ya shilingi 5,000 ya kurudi shule. Kwa hivyo hizo form zote ziko na dona, ni form ya kutoka 5,000 yote. Tumeelewana pamoja? Niko na ingine 280 280 ambaye tena nitamuitia nimpatie, ndio watu wote warudi na basari. Huyu kijana rafiki yangu huyu Brian Sine Brian, huyu wa Wendani, ameniambia zile form nimempatia sasa mara hiyo kwake Kahawa Wendani, hakuna mtu hata mmoja amekosa basari mara hii. Tunataka hata hii mweki, kwa vile sisi ni wengi, tuhakikishe ya kwamba hizo form wakati tunahesabu watu wa mweki tutakuwa tunaleta zikiwa za kutosha watu. Nitaangalia ni wangapi wanabaki, nitafute form zingine. Tuko pamoja jameni? Nilisema hapa hii mweki, hata hii mvua ikikwisha namna hii, tuliongea na viongozi wa hapa, hata huyu dona tuliongea, hata niliita wengine. Nikasema mimi nataka uwanja, na hata moderator wewe nitakutuma kibarua. Bwana DCC wetu, nilisema mimi nataka uwanja kwa hii mweki. Nataka kujengea hawa watu hospitali nzuri ya hapa watu wa mweki ya level 3. Tuweke maternity kwa hiyo hospitali. Nataka tuweke mpaka ward ya wanaume na watoto. Niweke laboratory na theater. Sio kusema ati mtu ako na ugonjwa dogo, labda mtu anaenda kuangaliwa anaumwa na mgongo, mguu imefura, ati lazima waende kupiga mstari kule Ruiru. Hapa ndio tunaweka hospitali ya hapa. Nikasema hapo kutakuwa mpaka na vitanda ya watoto. Vitanda ya maternity ya wamama 26 kwa hiyo hospitali. Tuko pamoja jameni? Na wamama wa mwiki simuko chonjo? Na simuko tayari kujaza hizo vitanda? Nikana watoto, si ndio? Alafu tukasema tena hapa mjue hii mweki yetu hapa ndio tuko na shida ya kwamba hii shule tumetafuta nafasi ya kuweka darasa ya watoto wetu wa ECD. Tunakosa nafasi. Ndio tena nikatumana, nimemwambia huyu dona, nikatuma DCC wetu, ndakutuma leo, wewe bwana moderator na viongozi wengine muko hapa. Nataka uwanja nijengee watoto wetu hapa shule nzuri, mnaona vile ninajengea kila mtu mwingine. Hapa Kio Ward nimejenga 2. Hapa Mwehoko nimejenga 2. Kwa huyu Brian watu wenye wameadhirika wanaishi kwa ile nilijenga. Kule Getodhua kwa huyu nimejenga 2. Kule upande wa biashara nimejenga shule 2. Nataka hapa mweki hata sisi tukue nayo. Ama namna gani jameni? So ile kitu tunatafuta sasa ni uwanja. Mtu ako naye anataka kuuzia governor uwanja, mkuje mleta karatasi. Bora iwe ni kiwanja safi. Kama ni yako, mtumane hata ukisikia jirani. Bwana DCC wetu. Mtu ako na stakabadhi yako na title wako na nini ama certificate mulete.
tununue uwanja, tujengee watu hapa mahali pazuri. Ama namna gani jameni? Ndio watu wa Mwiki wakae sawa sawa. Shauri ya mvua, muache nisiongee sana. Tuko na nyinyi. Hii mvua ikitupata, tutakuwa ikikuja mara nyingine tutakuwa tumesuluhisha hii mambo ya maji kukuja kwa manyumba. Sawa sawa jameni. Asante, Mungu awabariki. Tuanze hii shughuli ndio mambo itembee haraka haraka. Yeah. Tutapigia kama na makofi mazuri, si ndio? Acha amalize kuongea ndio. Okay. Sawa sawa, sawa sawa. Okay. So sawa sawa, tutasuluhisha hiyo. Nimesikia hapa kuna wengine wanaishi hapa, wengine wako na watoto 4, si ndio? Wengine wako na watoto wangapi? So tutaona kama ni mama wa watoto 4, tunatafuta angalau hata kama ni mattress 2, si ndio? Kama ni mama wa watoto 3, tunaangalia vile itakavyokuwa. Sawa sawa? Haya, sawa sawa. So wewe moderator, shika hii karatasi yako.